Ukipewa lifti usichati. Mimi nipo Tanzania. Na hapa huko Buguru nitakuonesha kwa ndipo uba nini? Niko hapa Buguru. Unasikia hata inakataa kutamkia. Inakaa sijui ni wapi lakini najua ni kitu mbaya. Au mayoni kama ni kitu mbaya kuna vishando na nyakwa simu. Watu muda wote. Kuna simu kaita hivyo ama? Hamna. Alafu inabidi tukitoa hapa tukupeleke sehemu inaitwa Sinza. Kuna walembo wanajiuza, ukitaka wabila au kutongoza ni wewe. Una uwezo kutongoza? Kuna mtu alikuwa ameniambia nikiwa Kenya, nikuje Tanzania nimwatazie biashara yake iko eneo hiyo. Sinza. Ukuta biashara yenyewe ndio hiyo. Nikuje ni kama nataka niseme msichana peke yake ni huyu. Ukiingia hapa ulizia huyu. Na bei hatuwezi kwa sana. Kwetu mteja ni mpaka. Sindio chukua tiketi yako, alafu tupatane kesho ndani ya Millennium Tower.